Kama kawaida, kama mnavyojua, kama Eagles and TV, tunakuwa tuna kipindi kiitwacho Burudani Tosha. Tunawafikia hapa na pale, mara kwanza tunawaletea the news ambazo zinakuwa ziko zina trend katika social media. Hivi siku ya leo, najua kama mnajiuliza, any pro, siku ya leo ametuletea wageni gani? Tupia comment mbili tatu pale uniambie ni pro siku ya leo umetugusia pale kunako umetuletea vile ambavyo tunakuwa tumenini vile ambavyo tunakuwa tumemisi sana katika kipindi cha Burudani Tosha. Yes, hiki ni kipindi Burudani Tosha. Kama kawaida mnajua kama nakuwa nawafikia pale na waletea vile vibwagizo ambavyo kabisa vinakuwa viko vina trend katika social media. Vile vile kama nilivyokuambia, nakuwa nakuletea wale wageni rasmi wasanii ambao anakuwa amejifikia katika mjengo mkubwa wa Eagles and TV. Anaitwa Boy 223 Original pamoja na Big Farias Mugani Desire. Wamekuja na kibwagizo kipya kiitwacho Body 8 days tu, ndizo siku ambazo zimepita kabla ya Boy 2023 na Big Fizzo kutupia hiki kibwagizo chao kiitwacho Body katika channel ya YouTube ya Boy 23. Siku 8 tu ambazo zimepita, naweza nikakwambia kwamba hiki kibwagizo kina views 24k. Views 24 ndizo views kabisa ambazo zisha kuwa available, zisha onekana kwamba mwahizi siku 8 tu ndo watu ambao kabisa washaona hii video. Na kuwa najirudia hapa nchini Burundi, nisha kwambia kwamba 800 nitakuwa najizungumzia wasanii wa hapa kwetu Burundi, bila kusahau kama nitakuwa najitupia pale nchini Uganda, nchini Tanzania, nchini wapi kule Dar es Salaam Tanzania, pote nitapafika ili nikuletee vile vibwagizo ambavyo vinakuwa viko nini, viko update. Anatambulika kwa jina la Drama T, a boy from bad to boy. Amekuja na kibwagizo chake kipya kiitwacho Madam. Baby killer your favorite. Li hiki kibwagizo kiitwacho Madam kina views 4,300. Like zinafika, like zifikazo 10,300. Nikwambie tena kwamba Warundi squeeze wako kwenye hali ya juu. Ningependa kwanza nikuonjeshe kwanza kibwagizo cha mwisho kabla ya kifo cha Eva Buravan. Kibwagizo ambacho kilikuja na jina la Big Time. Ibyo kurukundo rutakibaho. Anaanza nikakumbia baada ya kuimba gospel music. Ni mziki ambaye kabisa wa kidini, mziki wa ambaye kabisa ilikuwa anamwabudu Mungu. Badake ndipo kafanya hiki kibwagizo kiitwacho Big Time. Hakuna mtu ambaye anapenda music, na maanisha ule mziki ile music ya +250 na music ya +257. Na maanisha Burundi, Rwanda, si sote kabisa tulipata huzuni, tulipata kilio kikubwa kabisa. Kuna mtu ambaye hakuumizwa na kifo cha huyu msanii mkubwa Eva Buravan? Endapo watu wengi walijifikiria hivi kweli hii nyimbo yake Big Time, kwa nini Mungu hakumpa Big Time aendelee kuishi? Ni hiki kibwagizo cha Eva Buravan kina views 1,620 katika muda wa mwezi tu. Comment zifikazo 1,100. Naweza nikakwambia mimi kabisa nilivyosikia kama huyu msanii mkubwa aitwaye Eva Buravan amefariki, kiukweli nilishikwa kabisa, nilishikwa na huzuni, nilishikwa na maumivu ambayo siwezi nikakwambia kama ni maumivu yanafika kiasi gani. Yes, nakuja na huyu msanii mkubwa aitwaye Rema. Yes, ni kibwagizo kitwacho Calm Down, kibwagizo ambacho alifanya na Celena Gomes, ambacho kabisa muda mdogo tu kishatimiza million 2 views. Na nikwambie kwamba hizo inchi zingine zishaendelea ki music. Nikwambie kwamba huyu Rema views na nili ana wa subscribers wafikao million 1,081,000 subscribers. Yes, Calm Down ni kibwagizo ambacho kilitambwa sana kwenye maclub tofauti, bila kusahau kama hiki kipindi, hiki kibwagizo Calm Down ni kibwagizo ambacho kilichezwa sana na ma dancers tofauti.
Nimesha kumbia kwamba sita alika mtu ambaye sijui, na kuwa nimealika watu ambao wajua, watu wenye mahitaji yao. Oh, mgeni wa kwanza atatambulika kwa jina la Hasra Msaf aka Young Hasla, ambaye kabisa kabisa ameshafanya tracks nyingi na maanisha moyo unatamani pale. Nyimbo kabisa ambayo na mimi sikujua kama msanii ni mrundi ama ni mtizeli. Ebu kabla sijapoteza muda, ebu kwanza tumpokee kwanza Young Hasra aka Hasra Msafi, halafu nipokee wageni wengine wangu. Siku ya leo ninawaalika wawili. Ebu kwanza tupokee mwali wa msanii wa kwanza ambaye anaitwa Hasra Msafi aka Young Hasra. Na wasanii na kuwa kwamba anajua kama wana mwingilio fulani. Ebu kwanza kama kawaida tuingie na Young Hasra aka Hasra Msafi. Yeah, it's your boy Young Hasla. What up, my man? To chane out, to chane. To imbe out, to simbe. Yeah, hip hop ndo mziki na ufanya mimi na drive tena mni na jamini na timba kila time ili nisaki madini. Siwezi bishana na nyinyi, nyinyi kwanza watoto ba nyinyi kwanza watoto. Napopita mwezi pita na siweza kitoto, na volo mtani naona kama majuto. Maisha nayajua hata kama hamjajua, hip hop mziki wa kweli, hip hop inaelimisha, hip hop inafunza kweli. Kwanza nikudokeze, hata haujajua una flow style gani, hiki kichwa kigumu sijaribu zani, japo mzika ujepenya jiti jume kwa masana bwana mdogo. Yes, msha msikia ni Hasra Msafi, ana vile vitu vya kufanya hivi. No, the style is aksanini. Bro, asante sana kwanza, nimesha karibia kwenye mjengo. Iyo moja, digi mjengo, mjengo mkubwa wa Eagles and TV. Afu, yani hapa nimesha come, niko down, niko ndani ya nyumba, niko ndani ya big house. Nimesha karibia bro. Afu, ni wasalimie watu wote ambao wanafuatia vipindi vya Eagles and TV. Afu, niwaambie nawapenda sana. Ya mchizo wangu, vile vya kufanya hivi wasanii, waga vidole vyenu, vinakuwa viwili ama vitatu. Unajua, yani hiyo ni kama utafuta mzuka. Yani, ishara ya mzuka ni? Ya, ni ishara ya mzuka. Kwa sababu, pale unapokuwa unarapu, inabidi kwanza we, unaananiu, yani unachangamsha viungo nini, usije ukalema. Au kwa ujui manake. Mimi kwa sijui kwa sababu wasanii wengi naona wanafanyaga vitu vya hivi. Hii ishara inamaanisha nini? Ama ndo mzuka ni? Ndo kitu wanachoitaga mzuka yani. Ya ukisikia mzuka, yani lazima tupige hivi, afu tujinyoshe, tujikunje, tujikunjue. Inakuwa vizuri. Okay, sawa, hata siku moja huko kanisani unashtuka huko unafanya vitu vya hivi. Unajua, tukiwa kanisani pale tunakuwa tunamwabudu Mungu, umeona? Yani pale tukiwa pale hata simu tunazima. Unajua, sa ukiwa kanisani unajua kama uko sehemu nyingine kabisa pale, yani kama vile unakuwa uko peponi kabisa. Ndio maana yani pale nani kanisani hauwezi kupiga hivi wala hivi, yani unakuwa unatulia, unanyenyekea, afu unamwomba Mungu unachotaka kukiomba. Unanielewa? Ya Hasra Msafi, nyimbo yako ya kwanza kabisa ambayo ilisababisha watu wakujue kama msanii, kama mwimbaji, ni nyimbo gani? Unajua, mimi nimeanza long time kuimba, lakini sio long time sana. Yani ilikuwa kama vile kitu ambacho wanaita kujitafuta. Nilikuwa naangalia, je, kweli muziki nitaweza au sintoweza? Kwa sababu by the way, naweza nikasema kwamba kuna watu ambao wanaoimba muziki, lakini baada ya kuimba muziki mwisho wa siku inakuja kujulikana kama wao hawawezi, ila tu wana force. Umeona, kuna vipaji vya kuforce bro. Uweni cha kuforce ama ni kipaji chako kabisa? Kipaji changu nilikuwa na miaka mingi natafuta hicho kipaji changu, nione kabisa hiki ni kipaji changu au nitakuwa na force. Lakini nilipokuja kujigundua mwaka 2020 nikagundua kama
kabisa mziki ni kipaji changu. Baada ya kuwa nimegundua kama mziki ni kipaji changu, kabidi nifanyeje, nianze rasmi kupiga mziki. Sasa hivi kazi yangu, yani kazi ambayo iko mbele ya nyingine kazi ambazo nazozifanya ni mziki. Yani nikawa nimeanza na kibao kinaitwacho Moyo Unatamani. Hicho ndio kibao changu cha kwanza naweza kusema. Yani hiyo track imetoka mwaka 2020 mwezi wa 4 yani. Yeah. Kuimba kwako kimziki unaimbia wakina nani? Kwa sababu wewe ni mlonzi na ulizaliwa Burundi, sijajua lakini ulisema kwamba kibwagizo chako cha kwanza kilitambulika kwa jina la Moyo Unatamani. Kwani haukutaka Warundi wote wasikie unachokiimba? Yeah. Warundi wanajua sana Kiswahili. Wanajua sana Kiswahili kwa sababu unaona ukiangalia kama ukienda Bujumbura, kija Kitega, ukienda hata mikoa mingine. Tuache hizi na ni hii mikoa ambayo iko iko mipakani. Yaani tumechukulia na ni Bujumbura mfano, Kitega, Makaru si huko nini. Yaani hapo umeshanisoma kama mimi ni Mrundi. Umeona? Mimi ni Mrundi mwanzo mwisho. Na ni mzao wa Kitega. Umeona? Mkoani Kitega. Sasa naweza kusema kwamba Warundi wote wanajua Kiswahili kwa sababu tukija kusikiliza vibao ambavyo vinavyopigwa maklabu nini katika sherehe tofauti zinakuwa ni nyimbo ambazo ni za kibongo. Unaona? Nyimbo za kibongo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ni mpenzi wa nyimbo za kibongo. Na pale bongo nimeishi sana ni kama nyumbani. Umeona? Ndio maana saa hapa mtu atakayeniona katika kipindi asije akasema ah, huyu jamani Rundi au ni mbongo. Mimi ni Mrundi kabisa, mzao wa Kitega, barabara ya 5 Uswazi ndio nyumbani. Ya huo ndio uhalisia wa nani yangu yani. Na kabla sijakubalizia hamu ama kabla kabisa tujapoteza muda mrefu sana, ningomba kwanza tuonjeshe kwanza nyimbo ambayo ilikusababisha ujulikane kama Moyo Unatamani, kama Hasra Msafi. Hebu kwanza tuonjeshe kwanza, tupe kioni. Moyo unatamani kuwa na wewe, usinishushe zamani kisa mamilioni. Ugomvi wa nini? Sikiliza mrembo, mimi na kuzimia tena mia kwa mia. Hivi kwa nini wewe unanibania? Hivi kwa nini utaki kunaminia? Sina mwingine katika hii dunia zaidi yako wewe malikia. Ukiniacha najua nitaumia. Wangu tabibu, mimi nakuita dhahabu. Kama maradhi ya moyo, mimi ninayo. Nawe daktari wa kunitibu. Kama maradhi ya moyo, mimi ninayo. Nawe daktari wa kunitibu. Asante sana. Sasa swali moja ambalo niko nalo, kwa nini kila siku nyimbo zako nyingi, nyimbo ambazo zako nishazisikia ni nyimbo za machozi, nyimbo za kulialia? Hivi kweli haujawahi kupendwa hata siku moja kweli? Unajua hii ni Afrika. Afu unajua Afrika tumeumia sana. Wengi wao tumeumia. Lakini mimi sijaumia, labda nishaumiza. Wewe hujaumia. Yaani ninachotaka kumaanisha, sijaumia kunani. Yaani nimeumia kupitia mapenzi. Lakini huyu ambaye ameniumiza, kuna kitu fulani ambacho kimesababisha naniumiza. Kama kitu gani? Yaani unajua Afrika tumeumia kiuchumi. Umeona? Tumeumia kiuchumi nini? Hatuna mishiko nini? Umeona? Sasa kuna kipindi unaweza ukawa na girlfriend. Kwa na girlfriend, yani girlfriend wako inabidi au anakuumiza kupitia washikaji wengine. Washikaji wanamtafuta, wanampiga pesa. Wao kaenda kumwangalia tu anakususia na kupuuzia, inakuwa so fresh. Umeona? Kwa hiyo ndo nani moyo unatamani. Yani hii ni true story kabisa. Kweli vilikufikia kweli? Hii ni true story bro. Hii ni true story. Moyo unatamani ipo kabisa. Nilikuwa na demu wangu. Huyu demu wangu kia nikenda kumwangalia, yani alikuwa na washikaji wengine yani nikenda kumwangalia nakuta wameshampiga mipesa kibao. Afu mimi nikifika pale ananipuuzia na nisusia. Dah, basi kawa inauma. Basi ndo nikaamua kumuimbia moyo unatamani kuwa nawe. Unasema kwamba wengine walikuwa wanamtupia mapesa nini? Sasa wewe ni kitu kingine gani ambacho ulikuwa unampatia, hususan kama unasema kwamba pesa ulikuwa hauna? Unajua siku zote
mapenzi ya jengwe na pesa. Yanajengwa na nini? Mapenzi, kinachojenga nani mapenzi, kinachojenga mapenzi ni upendo. Upendo wa dhati, upendo wa kutoka katika moyo. Upendo wa pesa haudumu. Ndugu yangu, hilo ujue. Upendo wa pesa haudumu. Demu unayependa pesa, jua kama hutodumu kwenye mapenzi. Mshikaji unayependa pesa, jua kama hautodumu katika hii dunia. Kwa sababu ukiwa mshikaji, ukipenda pesa sana, utaiba. Kwa sababu ukikosa pesa, utaiba. Afu demu ambaye anayependa sana pesa, pale atakapokosa pesa, atadanga. Unajua maana kudanga? Najua, naelewa sana. Unasema kwa mademu wako wa kwanza kabisa, wenye mapesa, wenye ndinga zao, walimchukua na kumpeleka. Kwa hiyo kiache kicho kipindi ambacho demu wako kabisa walimpeleka wenye pesa, haujapata mwingine kabisa mara zako alikufariji? Nitaka kujua kama alipelekwa na wenye ndinga, naelezea kwenye verse ya pili. Nakuja anasema hivi: wengi hawapendi, wengi wanatamani, watumie mani ili wakushushe thamani. Mpenzi chunga moyo, moyo unatamani, sifa ya moyo wenyewe ni kutamani. Kama maradhi ya moyo, mimi ninayo, nawe ndo daktari wa kunitibu. Daga na ugali tukipata tutakula, ikibidi tukakosa mpenzi tutala. Masikia, yani namwambia washikaji wengi waga hawapendi. Washikaji wengi waga wanatumia pesa, akisha kutumia mara mbili mara tatu afu anauchuna. Umeona? Ndio maana saa yani iki kibao i track ni true story kabisa ipo. Kwa kabla ya kufikiwa na hayo yote tuliamua kabisa mimi wakati huu sitarudia tena kupenda. Hivi kabisa kwenda upendaji ama na wewe unachuna zako afu na yeye. Du, haya mapenzi yananifanya numia. Kwa nini mapenzi unanifanya nalia? Nakata sitopenda tena. Nakata sitopenda tena. Unakula zako unakimbia. Haupendagi tena siku hizi. Hata kulamba siambi. Wewe hata macho yako yanaonekana kama jana. Hivi jana wewe haukula mtu. Niambie kweli, Mungu kwa anakusikia. Jana haukula mtu wewe. Hakuna na siku. Una kama vile wewe na siku kibao. Nikishasema siku kibao, yani haitaki julikane ni mwaka, ni mwezi, ni wiki mbili, ni wiki tatu. Wewe jua tu ni siku kibao. Hasra Musaf aka Young Hasra, ni ndoto zako kabisa kimziki, una ndoto gani? Unataka kufikia kwenye malengo gani kimziki na maanisha? Katika mziki mimi kitu ambacho ninachokitaka, kwanza nataka niwe superstar. Hiyo moja. Kwa hiyo unataka uwe superstar. Sasa hivi uko kama nani? Uko underground, upcoming? Sasa hivi naweza kusema kwamba bado niko under. Niko under kivile kwa sababu japokuwa watu wengi wananiona wanasema, "Oh dogo unajua kuimba." Je, wewe mbona ngumi hip hop yangu bala? Nichanie kidogo. Sekunde tano. Nikuchanie. Ngoja tuendelee na bidi pale. So kama najaribu, weka bidii na nguvu, japo maisha magumu inabidi uvumilivu. Maisha ni safari ambayo sio na likizo, wengi wanapata tabu, vishawishi na mizozo. Ibisa chekeleo unapofanikisha wewe, Mungu yupo na sisi kazi. Yes, asante sana, kumbu na weza bro. Kwa hangi yangi hasa tukichunguza kwanza, tukienda na muda kwanza. Mara kwanza ilikuwa na kuona unatoa miziki yako hapa mjini Kitega, lakini ulipotelemka Abuja pale kwa nani, kwa ndani ya MA Production, ndipo katumika kibwagizo kabisa ambacho kilikuja na mzuka mkubwa sana. Kibwagizo ambacho kabisa ulitupiwa comment mbili tatu pale ukiambiwa kwamba bwana Yangasa, big up, much respect kwa kibwagizo. Hivi kweli ule ni mwandiko wako ama uliandikiwa na mtu fulani? Unajua, naweza nikasema kwamba katika hii Afrika kuna watu ambao wana akili. Afu mi katika hao watu ambao wana akili haumo. Nimo. Kwa sababu unajua, najua hiyo nyimbo ambayo nataka kuongelea ni nyimbo wanaita Korineza. Watu wakisikia na ongea Kiswahili sana watajua, huyu mshikaji kweli atakuwa anajua Kirundi. Mimi ni Mrundi mzuri sana. Najua kuchonga Kirundi sana. Afu najua mashairi. Wewe ni Mrundi? Nikuulize swali.
Okay. Hagati yo kuba umunyagihugu n'umwene gihugu uri kiwe. Hagati yo kuba umunyagihugu n'umwene gihugu. Ndumwene gihugu. Tandukanya umunyagihugu ni iki, umwene gihugu ni umwene gihugu. Acha nikupe zilo bro. Hujapata. Nimekuuliza hivi. Kati ya umwana gihugu, umwene gihugu n'umunyagihugu kuna tofauti gani? Nitofautishie hivyo vitu viwili. Ah, labda nilikuwa sijakuelewa. Sawa. Nilikuwa sijakuelewa. Nimekuuliza hivi, umwene gihugu n'umunyagihugu batandukanie? Naweza nikasema kwamba umwene gihugu n'umunyagihugu. Munyagihugu anakuwa ni raia. Alafu umwene gihugu anakuwa ni raia. Sawa. Alafu kingine umesema? Nimeuliza hivi, umwene gihugu na munyagihugu kuna utofauti gani? Umunyagihugu, munyagihugu naweza nikasema kwamba ni president. Sawa. Alafu umwene gihugu inakuwa ni raia wa kawaida. Labda naweza nikasema hivyo. Niendelee kukupa zilo, acha mimi nikukosoe basi. Kati ya umwene gihugu na umunyagihugu kuna tofauti mbili kati ya hiyo misemo miwili. Umunyagihugu ni uja muntu adafitie akamaro igihugu. Unasikia hicho kitu? Ni ule mtu ambaye atapita kwenye nyumba ya mtu kinaungua aseme kwamba hapo sijali mimi. Unaona? Nujye muntu azoci impande y'inzu, iyi nzu y'umubanyi iri kirasha ntayizindi avuga ati byo ntibinda. Uwo bamwita umunyagihugu. Umuntu ataka marafiti igihugu. Lakini umwene gihugu nujye muntu afitiye akamara igihugu. Azovuga ati uyu mwana ndamujya butiri barabara ntibamugonga. Iyi nzu y'umubanyi iri kirasha ndayizindi. Uyo ndo umwene gihugu. Tendele ama tusiendele. Koya ngiasra, umeshasikia kama wewe miaka mingi sana uliishi Bongo, hujaishi muda mrefu hapa Burundi. Tuulize sisi wa Kongo ya Burundi. Sawa. Hapo sasa. Yeah. Baada ya hapo tunaweza tukaendelea na kipindi chetu. Mm. Yaani hiyo wanaita kwa Kirundi karagachie mu. Tusisahau sana nchi yetu ama lugha yetu. Koya ngiasra, nilikuwa nakuja kwenye hii lengo. Mara kwanza ulikuwa unatumika na maproducers tofauti hapa Gitega. Ukatumika na wakina G-Lize, Damos pale, ukatumika na wakina nani? Au maproducer wengine, wakina nani ya? Wakina Lil Chris on the beat. Kwa hiyo mara ya mwisho ndipo kajifikia jijini Bujumbura. Ukasema kwanza acha nitelemke. Ni kitu gani ambacho ulipenda kule? Baba, unajua kila kitu waga hujitengeneza. Nilipokuwa natoa nani moyo unatamani, kuna the big boss anaitwa James C. Shop. Ndo manager. Usha sign kwenye label? Ya sign, lakini tunaelekea huko kwa sababu ni vitu vingi ambavyo tunatarajia kufanya. Naweza kusema kwamba baada ya huyu mzee kusikia talent yangu, nilikuwa kwenye radio kwenye kipindi nakumbuka enzi siku hiyo. Basi akamuita mtangazaji kwa sababu wale wanakuwa wanafuatia sana music nini, akamwambia huyo dogo akimaliza kipindi mlete kwangu, kuna kitu ambacho tunataka tuongee. Sasa baada ya kumaliza kipindi, ilikuwa ni usiku sana nakumbuka siku hiyo. Ikabidi niende zangu kulala home, nilikuwa kwenye radio. Basi kesho yake asubuhi ile mtangazaji akanitafuta akanipeleka mpaka pale kwa JFC. JFC akaniambia, unajua nini? Hii nyimbo yako nimesikia ilitengenezewa hapa hapa Kitega. Tukao tunataka tuirudie. Akamwambia, unajua nini mzee? Mimi najiamini katika kuandika. Kwa hiyo tukafanye ishu nyingine. Hii ishu tuipotezee kwa sababu huu muziki nasikia umekaa sawa. Huu muziki nasikia umekaa fresh. Akamwambia, kwa hiyo tengeneze songi nyingine. Akaniambia, uko kabisa, uko smart. Uko vizuri. Unaweza tena ukaandika nyimbo zaidi ya moyo unatamani. Nikamwambia, mimi naweza nikafanya. Basi nikawa nimeandika nyimbo moja inaitwa Kupetipeti. Afu baada ya Kupetipeti nikatengeneza na nyingine ya Kirundi wanaita Kolineza. Basi nyimbo zote akawa amezipenda. Akasema hizi nyimbo zote inabidi zote zigongwe. Umeona? Japokuwa tulicheleweshwa kuna nini kuletewa huo muziki, hiyo muziki walichelewesha kutupa, lakini
ilikuwa simba kwa sababu hata mimi mwenyewe producer Amiri nilimuelewa, nijaribu kumuelewa kwa sababu na yeye ana majukumu mengi, ana majukumu mengi. Nilimuelewa kabisa, lakini si mbaya. Muziki ambao uko unaoelezea ambao umekuwa hiti na watu wameongelea sana ni Kolineza. Kila mtu ananiuliza, dogo uliandika wewe? Kolineza niliandika mimi mwandiko wangu. Siku zote mimi siandikiwagi. Mwandiko wangu. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Ulipofika ndani ya mjengo wa MA Production mbele yake ya Amiri, ni uoga gani ulijisikia kuimba kwanza mbele ya mtu kama yule, mtu ambaye ashafanyia muziki wakina nani, wakina Sadbi, wakina Big Fizzo, wakina Lolilo, lakini wewe kabisa mtu wa Gitega, msanii wa Kitega, msanii ambaye anajua kama ilikuwa ni mara kwanza kwenda kufanyia muziki Bujumbura, ni uongo gani ama ulijihisije siku ile? Uongo dhambi wallahi. Nilipofika ndani ya MA Production, kiufupi nilikuwa na uoga sana. Nilikuwa na uoga. Mimi nitoka hapa mida ya saa 11 alfajiri kwa sababu meneja nipigia simu akasemaje? Mimi niko Bujumbura, niko kwenye mitikasi yangu. Kasema inabidi kesho waamke asubuhi mzee Amiri tumeshaongea. Wewe ukifika pale mida ya saa 4 msubirie akija studio afu mfanye. Mimi nitakuja baadaye kufanyia malipizi kwa sababu kulipia alikuwa ameshalipia nusu, alikuwa bado kulipia hela nyingine. Nasema wewe ukija pale tu mtafanya, mimi nitakuja baadaye. Kikweli nilifika pale Bujumbura, nikaingia kwake kwa Amiri, nikapaulizia ni kwa sipajui. Nikaingia pale mzee Amiri kufika, akanikaribisha, akaniuliza vipi dogo, nikamwambia safi. Ambia nimetumwa na jamaa hivi fulani. Akasema yule jamaa yangu sana, rafiki yangu sana, karibu dogo, karibu. Kanitumia kwanza soda mbili tatu, nikagonga. Akasema sawa, huyu jamaa. Unajua zile ngozi ni ngozi nyingine, unajua Amiri ni Mwarabu. Nikasema sawa, huyu jamaa. Tutawezana kweli? Akasema labda, ngoja tujaribu tuone. Basi nilipofika pale ndani ya mjengo nikatulia kidogo. Akananie, kuna nyimbo moja ilikuwa na mixer ya jamaa mmoja yuko Ulaya. Akasema ngoja nimalizie hii nyimbo dogo, vuta subira, afu nimalizie hii nyimbo, nikimaliza hii nyimbo nitume, nikishaimaliza kuituma afu tunaanza kazi. Sawa. Mimi nikakaa pale lakini nilikuwa na oga, nilikuwa nasikia kiroki kwa pap pap pap. Kiroki na kaka kinacheza. Basi baadaye nikaja mzee Amiri pale, baada ya kumaliza ile nyimbo akaisendi akaituma, baada ya kuituma ndio tukaanza sasa kufanya kazi. Akaniambia dogo, unaimba hivi? Naimba na nini, style gani? Unaimba reggae nini? Nikamwambia kwa sababu watu wakitega najua mnapenda sana reggae. Sasa akamwambia mimi siimbi reggae, naimba afrobeat, lakini hata reggae napenda kuimba kwa sababu reggae ni nani, ni mondoko mzuri wa kutolea ujumbe nini. Hata reggae naimba. Sasa Amiri akaniuliza unaimba style gani? Nikamwambia leo ningependa tuimbe afrobeat na nyimbo ambayo iko kama vile nani slow. Akasema utaweza kweli? Nikamwambia usijali. Kanaambia unaimba style gani, hip hop au R&B? Nikamwambia mimi naimba nani style zote. Nikamwambia lakini kwa sasa hivi niko kwenye R&B sana, kwa sababu nimeshakuja kugundua hip hop ni muziki ambao katika hii Afrika ni muziki ambao ni mgumu kidogo. Watu hawaelewi, hawajajua maana ya hip hop, lakini hip hop ni muziki ambao una ujumbe. Nikasema ngoja sasa, watu si wanataka niwarembeshe, ngoja niwarembeshe tu, si R&B naijua, naifahamu, ngoja niwaimbie. Basi akaniambia imba. Kaanza nikaimba kupeti peti, labda mimi sina bahati, haya mapenzi mimi nayavulia shati. Baada hapo kitu kikatoweka kabisa, kitu kikali na mzuka mkali. Sasa Young Hustler, nikuulize kitu. Unajua kama hapa nchini kwetu Burundi kuna wasanii wengi tofauti baka kabisa kwa wana trend sana. Hasa ni msanii gani hasa ambao unaweza kusema kwamba mimi kabisa Young Hustler nikifanya na muziki na huyu, naona kama muziki wangu utafika kwenye level gani, level fulani? Ni msanii gani huyu katika Afrika? Hapa Burundi kwanza, hapa kwetu hapa Burundi. Da. Itakuwa ngumu kidogo, lakini siwezi nikachezea mbali. Wanasema kwa katika Kiswahili wanasema mchezea kwao hutunzwa. Umeona? Msanii ambaye naona kwa sasa hivi nikifanya naye naweza nikafarijika. Ni dabo. Inajulikana. Sasa mbona jasho nyingi bro? Unaogopa studio? Sijaogopa studio kwa sababu unajua
mikoti mikoti nini utadhani ni pasta pasta kivile lakini sijawa pasta unasema kama double J ndo msanii kabisa ambaye unaweza kufanya kitu naye ukaona kama kimefika mahali pengine haujawahi hata siku moja kumtumia message ama kumpigia simu kama ukamwambia lengo lako nani double double kipindi bado alikuwa hapa nilikuwa na nyimbo naye tukawa tumefanyia nice production lakini hiyo nyimbo iko wapi mbona sijawahi kuisikia ama kuiona hiyo nyimbo haikutoka tulivona nini tulivoingiza pale sauti kaja kusikia mwisho wa siku producer akatuambiaje eti nyimbo imepotelea kwenye machine eti turudi basi ndio ile nani zile siku ambazo nani dabo alikuwa amesha nani alikuwa amesha teremka town saa kabidi nipoteze lakini dabo je kikweli yule ni ndugu yangu ni ndugu yangu ni rafiki yangu manake kwa sababu mimi nilikuwa dancer kabla sijaimba nilikuwa dancer yani manake tukiwa na show hapo Gitega dabo ananiambia dogo ndaza kukufana kunutambura njohera na mimi nasema eh baba nanje ndaza kukufana na ura njohera kunulilimba yani ilikuwa ni hivyo kwa sasa hivi yani naona yani hapoezi pakawepo na nini ugumu wote ule wa kumtafuta ili tufanye siku tu bado au sijajisikia kufanya collab naweza nikasema hivyo yeah. Tumalizie lakini swali la mwisho ambalo naweza nikakuuliza hivi tangu uanze kuimba ni kitu gani umeshajivunia kupitia muziki wako? Yeah, kupitia muziki kwanza moja napenda navyo andika ujumbe. Yaani hiyo ni moja. Pili, napenda muziki umenipa connection na watu, kujuana na watu. Yaani mathalan kama any pro wewe mwenyewe ni watu katika maisha yangu, wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu kwa sababu wewe unaelewa talent ya mtu, unataka mtu kumtoa hapa na kumweka sehemu nyingine. Naweza nikasema kwamba muziki umenipa vitu vingi japokuwa sijaviona lakini naweza nikasema kwamba wanasema kwa Kirundi imbere ni heza kwa sababu kila nikiamka leo nakuta kuna mabadiliko katika muziki wangu na niwaambie watazamaji wa Eagles and TV niwaambie watu umati wa watu na baada ya kuwa na imba muziki kwa sasa hivi kuna filamu mpya ambayo tuko tunatoa inaitwa Corineza ni filamu nzuri lakini episode ya kwanza imeshatoka japokuwa haijakaa sawa kuna vitu vya kubadili na vitu vya kuchange niwaambie watu ambao wanaofuatia ile filamu itakuwa ni filamu nzuri sana yenye mafunzo yenye nani yenye hamasa ya kunasihi watu umeona kwa hiyo niseme kwamba na talent ya kucheza filamu nayo watu wasije wakashangaa sana wakiniona kwenye filamu waseme du huyu jamaa muziki umemshinda nini muziki haujanishinda kwa sababu kama kuna kitu ambacho ninachokipenda katika hii dunia muziki unakuja namba moja. Na siku ya leo nimeshangaa kukuona umetupia pale suti kali shati ndani na vile ndani ya ile filamu ulikuwa ni mtoto wa barabarani mtoto mwenye manguo ya kuchanika chanika nini lakini siku ya leo umetupia suti kali sana imekuwaje bro? Najua kama nimecheza ile filamu niko vile manake nataka kufunza watu kwa sababu kuna watu ambao wanaojua watoto wa barabarani ni majizi, majambazi, majangili lakini inakuwa sio hivyo. Inakuwa sio hivyo kwa sababu kama watoto wako barabarani wapo katika wapo katika nyakati tofauti, wapo katika hali tofauti. Kuna ambao walipoteza wazazi wao, kuna ambao hawajulikani, kuna ambao hawaeleweki, kuna ambao yani kuna ambao wana matatizo tofauti. Umeona? Sasa hii filamu inakuja kufundisha nini? Saidia mtu uende zako subirie shukurani. Unaelewa? Subirie shukurani. Fanya wema, tenda wema uende zako. Wema utakutania nao kwa mbele. Lakini ukija kufanya kibaya, kitu kibaya. Da, bro. Kweli utafanya kibaya, lakini mwisho wa siku utakuja kumbuka. Huo ndo uhalisia na ndo ukweli kabisa. Sasa naweza nikasema kwamba kama niliamua kucheza na wale watoto, tunataka kuonyesha watoto wa barabarani wanaishi vipi, wako vipi. Kama kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia, wao wanawasaidia kwa sababu wale ni ndugu zetu, kwa sababu mimi ni mmoja wapo ya watu ambao wanawasaidia watoto wa barabarani japokuwa sina uwezo. Yeah.
Yes, pale tukiwa tunawagaga, tunanyosha njia kwanza, tunanyosha nguu ili kabisa Young Hustler aende kutumika kazi zake zingine. Mmeshasikia kama ni mwigizaji, huenda anaenda kujira nini? Anaenda kuwa anafanya mazoezi yake ili kesho kutwa atutupie part 2 ndani ya season ya kwanza. Young Hustler, nyimbo zako kabisa watu watazipataje? Namaanisha platform ambazo unazitumia kuweka ama kuwekeza nyimbo zako. YouTube unanipata pale, andika Hustler Msafi, utanipata pale Hustler Msafi. Usipo yani ukishandika hivyo unanipata pale mzee mzima, japokuwa chano yangu haijawa available pale vizuri. Kuna kipindi naipata kwa usumbufu na kuna watu wengine ambao naipata kiulaini. Naweza kusema kwamba ukiandika Hustler Msafi pale unanipata katika pande za YouTube, na nyimbo zangu pale zipo mbili, kuna Kupetipeti na Kolineza. Na niwaambie wapenzi watazamaji wa Eagles and TV kwamba baada ya siku chache tunaweza tukaweka kibao kingine kinaenda kwa moyo unatamani. Tunaweka kabisa clip video kwa sababu naweza ikasema big manager wa Eagles and TV yuko na support mziki wangu, na mtangazaji wake Neri Pro yuko anasaidia. Niseme much respect. Afu kitu ambacho naweza nikamalizia, naweza nikasema kwamba napenda watangazaji wa Kitega wote wale ambao wanaoni support na wale ambao hawani support, kwa sababu katika maisha hautapendwa na wote. Hiyo inajulikana, na katika ile Kolineza nani huku mwishoni nasikia kuna sehemu nasema hata ukifanyaje hauwezi kupendwa na watu wote na hauwezi kuchukiwa na watu wote. Ndio hivyo. Sasa naweza nikasema kwamba watangazaji wa Gitega wote nawapenda sana. Siwezi nikasema eti wa Burundi kwa sababu mtu ambaye tukayemthamini ni yule anayekuthamini katika maisha. Naweza nikasema ila hata ambao hawanithamini, sijui kama hawawezi wakanithamini kwa sababu hakuna ambaye nimeshawahi kumwambia bana mimi na talent hivi nisaidie hivi na hivi nione kama ananipuuzia. Na wenyewe wote nawapenda kiujumla, lakini nimshukuru kwanza Neri, afu nimshukuru Jazzing promoter na Deje Mgisha sisi yake na watangazaji wengine ambao nitakuwa nimesahau, wakina DJ Wizi, wakina nani, au ni watu katika maisha yangu, ni watu ambao ni muhimu. Afu nimshukuru sana the big boss, the big manager ambaye ni James Shop. Nimwambie mzee much respect sana, asante sana. Gozen TV.